maji mengine haya kwa sababu uchafu umeanza kunasibilia, kuna kila kitu humo, maji unamwaga, mtoto anakanyaga, anapata ugonjwa. Hebu kwanza, hebu kwanza naomba nikusikie. Na mnyama pekimia, usafi mmetoka huko mlikotoka, mmeviona vingapi vichafu mje kuviona hapa kwangu? Sasa kwanza kuona kwako wewe na wengine wafatia. Tena wewe ndio nyamaza upemba kwenu upemba. Hapa Tanzania wewe kuku tu tunakufuga wenyewe ndani. Upo? Wanjua mimi nani? Wanjua nilipotokea. Wewe nani? Wanjua nilipotokea. Wewe kuku tu kwenu. Sikiliza mama. Wewe sina maneno mengi. Sisi hatukuja kuchelewa. Hapa hatutaki utata wowote. Sisi tumetumwa kwa ajili ya mazingira. Sasa wewe unapomwaga maji yako haya, unajua kama unaathirisha magonjwa. Wewe una familia hapa, una watoto wa majirani. Kuna magonjwa, magonjwa gani yanayokuwa? Wewe kuna kipindupindu. Sasa kipindupindu tu, una ugonjwa mpya umeingia. Kuna dengua, yani wewe watoto hiyo basi nyie. Watu wa baba. Nakwambia hivi, alafu wewe, mpemba wewe, upemba kwenu, upemba hapa kwetu tunakuona kama kuku. Sasa mama, wewe inatakiwa kwanza hapa ni faini 1050 na unaenda kule jela miezi 6. Mimi siendi. Siendi jela, siendi wapi nakwambia? Nakwambia hivi siendi jela na hiyo faini 1050 sitoi. Mimi nilikotoka kwa mmekuta vitu vingapi? Wewe sikia kabisa kutoka mfano umeanza kwa wewe. Wewe ndio kufanisha kwa maana kila mtu. Wewe ndio utabanisha matatizo yao na utakubeba. Siendi. Wewe mama usitutanie, sisi tumetumwa na. Nimesema hivi siendi. Unaenda. Siendi. Unajua asili ya Watanzania. Fanya mambo yako. Unajua hao bila kuwafanyia. Unaenda. Wani wani ajamini nini huyu? Kwa sababu ngoja na msiba mdomo yake. Ongea asikie. Aha. Wewe mama, sisi ni wana usafi. Tunapotoa hili somo kwa ajili ya faida yako wewe, familia yako, majirani zako, kuna magonjwa yanaingia. Ugonjwa gani unaitwa wewe? Ugonjwa kipindupindu. Waumiza sana watoto na nyinyi mnoka hapa mifailini. Mwacha ngoja kidogo tu. Unataka umeelewa je leo ifikia? Umeelewa je leo? Nakwambia hivi, siendi kokote. Kumbe huyu mbishi eh? Endelea atasikia tu. Nimekusikia ila sio. Watanzania siku zote bila kuwafanyia ukaksi kama huu hawaelewi. Kuziba midomo na kuziba masikio ili wajitambue kwamba hiki wanachokifanya sicho. Sisi tumeagizwa wewe mama, leo hii faini shilingi 1050 na pia unaenda kukaa kule miezi 6. Kapata hela ndani? Kwanza nayo hiyo hela. Sina na sitoi hata kama naye. Sasa mbona mjeuli wewe? Sisi tukwambia kwamba sina na sitoi. Kwa hiyo unavunja sheria, si ndio? Sheria hiyo wewe kama unajua sheria mbona kusafisha mtaro langu tatu. Hebu msibweni kwanza. Eh, ili akonde. Au Watanzania wabisi. Wewe kwa sababu bila kuwafanya hivi hao hawaelewi. Eh, bila kuwafanya hivi. Serikali hii inaletea ujeuri. Bota na kuzungumza. Mikono. Unaita umekoma au hujakoma? Bila kuua waende. Yaani Waswahili yani. Bila kuua. Kwanza nimebisha mimi. Beba huko bwana tuondoke. Unjoo kwenye tani. Kumwagia maji yote mama. Beba. Wewe una faida gani? Haya matambota yake hayo. Bebe na uende. Nyinyi watatangia bila kuwafanya hivi mwe. Na usaidia. Ndio itakuwa fundisho kwa wengine. Sasa mama sikiliza. Unajua ukienda kule unatozwa faini shilingi 1050 na unakaa jela miezi 6. La msingi fanya mambo hapa kwa chini. Kwa usalama wako. Hiyo ndio ulikuwa umeliacha. Eh. Sisi wastaarabu sana. Ili mradi tumeshakufundisha ile funzo, hautorudia tena. Waambie wenzio. Uwaambie na wenzio. Sawa? Lakini usiseme kama unataka. Sasa mimi na shilingi 5 na chana 5 na bwana yo. Kupeleke bwana. Yeye shilingi 5 tutagawana. Beba, beba vitu vyako. Katai, aki ya Mungu. Ndio kwa hiyo hiyo 5 jamani kaka. Naomba nisaidie tafadhali. Lakini si umejirekebisha? Utarudia tena. Maneno yako ukiongea pale yale sema yameisha tena. Wewe ukirudia aki ya Mungu. Sema kuanzia leo serikali inaiogopa kama ukoma. Kuanzia leo serikali inaiogopa kama ukoma. Kama ukoma tujue. Kama ukoma. Toa hiyo tu yani. Shingapi? 5 mara 3 inakuwa ya faruzi ya Yoshua pale tutagawana. Toa hiyo. Unaitwa nani mama? Eh. Sisi tutampa kesho. Huyu ni mchafu wa tatu kwa siku ya leo. Amesamehewa. Amesamehewa, amesema amejirekebisha. Ah mama, chukua beseni lako uondoke. Tuondeni. Asante. Yeah, au fatia. Ila tumefundisha. Wewe ndio.